¡Ay, play, mamá! Kwa sababu najua watoto wenu wengi wanasoma katika mashule haya. Hii shule nataka nimshukuru askofu amepanga na tutawajengea sasa hapa shule mpya. Watapata mahali ya kusoma. Lakini unajua tuko na matatizo kidogo ya corona. Na sababu hiyo hatuwezi kusema sana. Mimi nataka niwaambie hivi. Sawa sawa. Tukienda hapa mbele hatuwezi tena kukubali kurudishwa kwa siasa ya ukabila. Hatuwezi kukubali kurudishwa katika siasa ya chuki. Tuungane tuwe kitu kimoja. Mnakubaliana na mimi? Ya muhimu, tunaelewana? Ya muhimu sio ile kiongozi anataka. Ya muhimu ni ile mwananchi. Ile mwananchi anataka, anataka pesa kwa mfuko yake. Anataka biashara. Anataka nafasi ya kufanya kazi. Anataka mtoto wake asome. Anataka hasoli yake iendelee. Tutafuata ile mwananchi anataka ama tutafuata ile ile kiongozi anataka? Ile mwananchi anataka sisi. Ama nyinyi mko tayari? Hata na mimi niko tayari. Kanisa nitatafuta nafasi, mama korona ikiendelea na chini, tukuje tukubaliane.